Kwa ni pigo kubwa sana kwetu, manake ukiangalia sahii tuko na kipazi wawili peke yake, na hiyo huaga ni riski kuenda kwa mechi kama hizi zimebaki, lakini makosa ilitokea, manake huyu kijana pia angetuambia amesajili timu mbili, alafu pia makosa ilikuwa pande yetu, si kijana peke yake, si tulisajili last minute. Hapo ndio tunajua kumbe yenyewe huyu kijana amekuwa anachezea, amechezea timu kwa msimu mmoja, amechezea timu mbili tofauti. So unapata imekuwa shida sana kwetu, lakini hivyo hivyo tutapambana. Manake mimi niliwaambia tu kweli, ukiangalia fan base ya Shabana sahihi, na hiyo ni kila mtu anajua, fan base ya Shabana sahihi iko juu kuliko Gor Mahia, iko juu kuliko FC Leopards. Na saa zingine wafuasi wetu ndio wanachangamshaga mpira, lakini kuna time wanafaa kukubali, wanafaa kukubali sahihi Shabana wako na fans, na wakati tutaanza kushinda ndio watajua Shabana wako na fans, na wa fans wetu najua watatusukuma mpaka mechi ya mwisho. Fan base yetu iko imara, iko imara, ni matokeo tu ndio wanangoja. Lakini mimi napenda sana mafans, napenda fans wa Shabana, napenda fans wa FC Leopards na wa Gor Mahia, maanake hao ndio wanasisimua ligi. Bila hizi teams tatu, then ligi yetu itakuwa naweza sema iko dal kidogo, na tunataka sana enyewe kuja zaidi kwa hizi mechi zetu.